tunaanza kuangalia gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Katika ukurasa wa mbele, Zanzibar bado kiza Seif amwandikia barua Rais Kikwete amtwisha mzigo viongozi wa dini. Kamati kuu CCM imebaki na siri nzito. Ni habari inachukua uzito wa juu ukiandikwa kutoka Zanzibar. Mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad amemwandikia barua rasmi Rais Jakaya Kikwete kumwomba wakutane ili kuzungumzia hali ya kisiasa visiwani humo baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka huu. Hatua hiyo Maalim Seif imekuja siku moja baada ya Rais Kikwete kutoa taarifa kuwa anaguswa na hali ya kisiasa Zanzibar na yupo tayari kutafuta ufumbuzi kwa njia ya mazungumzo. Habari kwa urefu katika ukurasa wa 4. Mafuriko yatikisa Mwanza, ni habari inaandikwa kutoka Mwanza. Mvua kubwa ilionyesha jijini Mwanza na katika mkoa wa Kigoma jana imesababisha vifo vya watu 6 na wengine 6 kujeruhiwa, huku ikisimamisha shughuli za uzalishaji mali kwa saa 8. Habari inaendelea katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mtanzania. Na yaliyoandikwa katika ukurasa wa 2, Mrema kupinga ubunge wa Mbatia mahakamani. Ni habari inasema alipo mbunge wa Vunjo Augustine Mrema ametangaza kwenda mahakamani kupinga ushindi wa mbunge mteule wa jimbo hilo James Mbatia wa NCCR Majuzi, akidai aliibiwa kura na mbunge huyo. Ulingo wa kusoa uchaguzi mkuu ni mratibu wa taasisi ya kuwajengea uwezo wanawake katika siasa Dr. Ave Maria Semakafu amesema uchaguzi mkuu haukuwa wa huru na haki kutokana na kuripotiwa kwa vitendo vya unyanyasaji wa jinsia walivyofanywa baadhi ya wanawake, hasa waliokuwa wagombea katika nafasi mbalimbali. Na katika ukurasa huu pia, kidato cha 4 wafanya mitihani chini ya ulinzi. Ni wanafunzi wa kidato cha 4 katika shule mbalimbali nchini jana walianza mitihani ya taifa huku wakifanya chini ya uangalizi mkali wa polisi. Ukurasa wa 3, ugonjwa wa kipindupindu zidi kujikita Dar es Salaam. Idadi ya wagonjwa wanaougua ugonjwa wa kipindupindu mkoani Dar es Salaam imefikia 80 kwa sasa, hali inayoendelea kutishia usalama wa afya za wakazi wa mkoani hapa. Ni ukurasa wa 3 gazeti hili, na ukurasa huu pia Mzungu atupwa jela kwa kukutwa na bangi. Mahakama ya hakimu mkazi Kinondoni Dar es Salaam imemfunga jela miezi 3 raia wa Marekani Henry Michael maarufu kwa jina la Doms Class kwa kosa la kukutwa na madawa ya kulevya aina ya bangi kilogramu 135.67 nyumbani kwake Kawe Beach. Ni habari katika ukurasa wa 3, na Wenje asema nipo salama sijauawa. Aliyekuwa mbunge wa Nyamagana Ezekia Wenje Chadema amekanusha taarifa zilizoenea kwenye mitandao ya kijamii kwamba amefariki baada ya kupigwa risasi na watu wasiojulikana jijini Mwanza. Taarifa hizo dhidi ya mbunge huyo wa zamani zilianza kusambaa juzi jioni kwenye mitandao ya kijamii, kitendo kilichozua taharuki kwa wananchi wa jiji la Mwanza. Ni habari katika ukurasa wa 3. Na katika ukurasa wa 4, polisi yazuia maandamano ya Chadema. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinadaiwa kuratibu maandamano katika mikoa mbalimbali nchini ili kupinga matokeo ya urais yaliyotangazwa Oktoba 29. Kwa mujibu wa taarifa hizo zilizothibitishwa na viongozi wa wilaya na mikoa wa chama hicho, maandamano hayo ya amani yana lengo la kupinga ushindi wa rais mteule Dr. John Magufuli. Hata hivyo, jeshi la polisi kwa nyakati tofauti katika mikoa hiyo limepiga marufuku maandamano hayo. Ni ukurasa wa 4, na katika ukurasa wa 5, mafuriko yatikisa Mwanza Kigoma. Ni habari ambayo tayari nimesomea ikitokea katika ukurasa wa 1 kwa kifupi yaliyoandikwa kwenye gazeti la Mtanzania. Habari Leo, vijana CUF wahimiza utulivu utawale Zanzibar. Ni katika kutafuta ufumbuzi wa tatizo la kisiasa, wadau wamtaka Maalim Seif kupunguza jazba. Ni habari katika ukurasa wa 2. Mvua zaleta maafa Mwanza na Sumbawanga. Ni habari inaandikwa katika ukurasa wa 4, na jeshi la piga stop maandamano ya Chadema. Habari hizi zinaandikwa katika ukurasa za ndani. Ukurasa wa 2, vijana CUF wahimiza utulivu Zanzibar. Ni habari inaandikwa chama cha wananchi CUF kupitia umoja wao wa vijana kimewataka vijana wao watulivu, wasikilize viongozi wao na juhudi wanazofanya kupatia ufumbuzi tatizo la kisiasa Zanzibar. Ukurasa wa 3, Yeriko Nyerere kizimbani kwa taarifa za kwenye Facebook. Ni habari inasema mfanyabiashara Yeriko Nyerere amepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu akikabiliwa na mashtaka 5 ya kutoa taarifa za uongo kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook. Nyerere alifikishwa mahakamani hapo jana na kusoma mashtaka mawili na mawakili wa serikali Simon Wakio na Paul Kadushi mbele ya hakimu mfawidhi Cyprian Mkeha. Ni habari katika ukurasa wa 3. Msichana miaka 15 jela, miaka 8 kwa kuua.
Ni msichana wa miaka 15, jina limehifadhiwa, amehukumiwa na mahakama kuu kanda ya Dar es Salaam kifungo cha miaka 8 jela. Amepewa adhabu hiyo baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kumuua mtoto wa kike wa miaka 9 bila ya kukusudia. Ni habari inaandikwa katika ukurasa wa 3, na katika ukurasa wa 4, mvua zaleta maafa Mwanza Sumbawanga na maandalizi kumwapisha Magufuli yaiva. Ni habari zinaandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. Nipashe linaongoza na habari wanasheria wapinga urais wa Dr. Shein. Ni habari inaandikwa na kidokezo hapa kikiandikwa wakati uamuzi wa tume ya uchaguzi Zanzibar ZEC kufuta matokeo ya uchaguzi visiwani humo ukiendelea kuibua mijadala. Chama cha wanasheria Zanzibar ZLS kimeibuka na kupinga uhalali wa kubaki madarakani kwa rais wa sasa Dr. Ali Mohamed Shein. Ni habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Mawaziri 8 wakalia kutikavu kwa Magufuli. Ni habari katika ukurasa wa ndani kabisa wa gazeti la Nipashe. Na uteuzi wa ubunge viti maalum kala moto, hii inaandikwa katika ukurasa wa 12. Jeriko Nyerere wa Facebook kortini, ni habari ambayo tayari nimekusomea. Na nikiangalia katika ukurasa wa 2, habari nyingine zaidi ya hii wanasheria kupinga urais wa Dr. Shein. Maalim Seif mwandikia barua Rais Kikwete kuomba wakutane. Ni habari kutoka Zanzibar. Baada ya Ikulu kutoa taarifa ya kukanusha madai ya mgombea urais wa Zanzibar kupitia CUF Maalim Seif Sharif Ahmad kuwa ameomba bila mafanikio kukutana na Rais Jakaya Kikwete ili kuzungumzia sakata la kufutwa kwa matokeo ya uchaguzi wa rais wa Zanzibar, mgombea huyo amemwandikia barua rasmi Rais Kikwete akimwomba wakutane ili kuzungumzia hali ya kisiasa visiwani humo. Ukurasa wa 3, Mbatia ataka Maalim Seif atangazwe rais wa Zanzibar. Mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi James Mbatia amemtaka Rais Jakaya Kikwete kumaliza mgogoro wa kisiasa Zanzibar badala ya kuagiza wakuu wa vyombo vya usalama kushughulikia mgogoro huo. Na katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe, utulivu na amani vyatawala kidato cha 4 wakianza mtihani wa taifa. Habari inaandikwa katika ukurasa huu. Na katika ukurasa wa 5, Chadema kupinga mahakamani ushindi wa Simba Chawene na Lugaleje. Ni habari inaandikwa kutokea huko Dodoma, ni gazeti la Nipashe. Raia Tanzania na inaongozwa na habari Magufuli akijiandaa kuwapa Maalim Seif Ateta na Mufti na askofu. Kimya kizito Zanzibar chatisha wengi. Kamati kuu CCM Chadema zijichimbia. Kikwete akwama kuagana na kina Mrema. Ni habari katika ukurasa wa 4. Gwiji wa mitandao kortini, ni habari tayari nimekusomea kwenye magazeti mengine. Na mvua ya bodaboda wanafunzi aliowapakia waokolewa wanusurika kifo. Ni habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Raia Tanzania. Ukurasa wa 2, wanawake walionewa katika uchaguzi sema Dr. Semakafu. Ni asasi ya kiraia ya Ulingo imetoa tathmini ya awali ya uchaguzi uliofanyika Oktoba 25 mwaka huu, ambapo imeeleza uchaguzi huo ulikuwa huru na wa haki ingawa kulikuwa na ukandamizaji kwa akina mama. Ukurasa wa 3, mtoto wa Dr. Kigoda awa gumzo Handeni. Ni habari inasema Chama cha Mapinduzi kimesema kinarudia mchakato wa kura za maoni katika jimbo la Handeni mkoani Tanga kutokana na wagombea wawili waliopata kura za juu kufuatana hivyo kushindwa kupata mshindi. Habari katika ukurasa wa 3. Na nikiangalia katika ukurasa wa 4, kiapo cha Dr. John Magufuli ni habari ambayo pia inaandikwa kwenye magazeti mengine. Na katika ukurasa huu pia mvua ya bodaboda Mwanza. Ni habari inasema mwendesha pikipiki ya abiria maarufu kama bodaboda amefariki dunia baada ya kusombwa na maji ya mvua ilionyesha mfululizo kwa saa zaidi ya 5 jijini Mwanza jana. Na nikiangalia katika kurasa za ndani zaidi kimataifa, chama tawala cha shinda uchaguzi Uturuki. Ni habari kutoka Ankara, Uturuki. Na katika ukurasa huu pia kuna habari inaandikwa ndege ya Urusi ilivunjika kutoka angani. Ni habari inaandikwa kutoka Cairo, Misri. Na Olonda za ziara China. Habari hii inaandikwa kutoka Beijing.